nikiwa kijana mdogo nasoma shule za sekondari, tulikuwa tukija hapa likizo, yupo rais wa nchi yetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nami wakati huo natoka shule, mtoto wa rais au vipi? Mheshimiwa Wasira, mkuu wa mkoa wa Mara, yupo. Mpaka nimemaliza shule ya sekondari na kwenda Uganda kupigana vita, nikabakia huko miaka miwili. Mzee Wasira yupo. Sina mashaka kuhusu uzoefu wake. Mzee Nyerere anastaafu. Mzee Wasira alimwaga Mzee Nyerere, halafu yeye akabaki. Yupo. Wasira! Akaja Mzee Mwinyi. Mzee Ruksa naye akaja. Nadhani Wasira alijieleza kwamba mzee, mimi ni mzoefu, mimi ndio nilikuwa na baba wa taifa. Mzee Mwinyi naye akamchukua, Wasira akawa yupo. Mzee Mwinyi kama Mzee Nyerere akamaliza muda wake, akaondoka. Mzee Wasira akamuaga, halafu yeye akabaki. Yupo. Akaja Mzee Mkapa. Wasira akampokea na akabaki yupo. Mzee Mkapa akamaliza muda wake. Baada ya miaka kumi Mzee Mkapa kumaliza muda wake, Mzee Wasira akamsindikiza, halafu yeye akabakia yupo. Akaja Mzee Kikwete. Mzee Kikwete amempokea Mzee Wasira na ameendelea kuwa yupo. Kumeshatoka maneno yanaitwa kung'atuka. Kwa Mzee Wasira hiyo vocabulary haipo, ya kung'atuka unaenda wapi? Unamwachia nani? Kwa sasa hivi Mzee Kikwete anataka kuondoka, Mzee Wasira anataka amwage, halafu abakie yupo. Nachoka sana.